Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nasi kwa siku hii ambayo Bwana ametupa na kwa mwezi huu wa pili wa mwaka wa 2024. Amen. Tunakuwa na furaha tena ya kuwa machoni pa Bwana kwa ajili ya kuendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo tangu tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Imempendeza Mungu kutupatia nafasi ya kuweza kufikiri juu ya hila za shetani. Na katika kufikiri juu ya hila za shetani tumezungumzia mambo ya kutosha, na kama vile tulivyo nena katika mafundisho yetu ya kwamba Mungu amemjalia mtumishi mmoja ambaye ameorozesha karibuni hila 125 za shetani. Na pamoja na hiyo, tangu tarehe 1 ya mwezi jana tukaanza mafundisho juu ya hila 10 ambazo huzitumia shetani na jeshi lake kwa ajili ya kuharibu maisha ya Wakristo, kuharibu maisha ya familia za Wakristo. Na miongoni mwa hizo hila tayari tumejifunza 8, na leo tutaenda kuingia kwa hila ya 9. Pole sana kwa wale ambao labda ndio ya kwanza wanafuata hii fundisho, lakini basi tukumbushe tu hila hizo 8 ambazo tumejifunza. Hila ya kwanza, ujanja wa kwanza, ambao ni kama amri ambazo ibilisi amepatia jeshi lake juu ya kuzuia Wakristo wasiendelee kwa maisha ya kiroho na hata kuharibu maisha yao. Ya kwanza, amewatuma shetani, ametuma jeshi lake, nendeni muzuie Wakristo wasiombe wala wasifunge. Ya pili, muwazuie wasisome neno la Mungu. Wao wanasoma vitabu vingine lakini hapana Biblia, wasisome Biblia. Ya tatu, nendeni na makanisa hata yapandwe. Ya tatu, muwaambie Wakristo ya kwamba baba yao hana haja ya vyakumi vyao na sadaka zao. Kwa hivyo ni mapastor, wachungaji ndio wanazikulaka. Ya 4, muache hawa Wakristo waishi na kukaa wa maskini katika kuwazuia wasilipe vyakumi vyao kwa uaminifu na kwa kweli na kwa kila wakati, na pia wasitoe sadaka zao. Wasiwe hata na furaha yoyote wakati ya kutoa. Ya 5, nendeni msambaze chuki na magawanyiko katika majamaa za Wakristo na katika pia makanisa. Ya 6, nendeni muwazuie Wakristo wasihubiri, wasifundishe wala wasishuhudie matendo makubwa ya Mungu. Ya 7, nendeni mukawatiishe, nendeni mukasambaze mafundisho juu ya poligami, eti kuoa wanawake wengi si dhambi, ili tupate nafsi nyingi ambazo tutaingia nao motoni. Na ya 8, nendeni mkawaweke
mkawatiishe wafanye maabudu ya sanamu na miungu. Ni hapa tumefika kwa siku ya Mungu iliyopita, na leo basi acha tuingie kwa hila ujanja wake wa kenda, huyu ambaye ni adui wa kanisa. Ya kenda ina nukta mbili. Nukta ya kwanza inasema, nendeni mkatiishe wa Kristo kwa ibada za mababu, ambayo itawaleta kwamba ukabila upate kuingia katika makanisa. Mkifransa inasema, soumettez les chrétiens au culte des ancêtres, ce qui conduit au tribalisme dans les églises. Na ya pili ndogo inasema, mwa hiyo nukta ya kenda mukifransa, soumettez les chrétiens au contact à la télévision, ainsi ils ne peuvent pas résister à la tentation. Soumettez les chrétiens au contact à la télévision, ainsi ils ne peuvent pas résister à la tentation. Nendeni mkawafanye wa Kristo wawe na uhusiano sana na television, hata wasipate kusimama imara wakati wa majaribu. Atusaidie Bwana, atusaidie Bwana. Hivi ni vita ambavyo Mkristo anakuwa navyo daima kama vita yake. Na basi acha tujaribu kuzungumza juu ya hizi nukta mbili ndogo kwa hizi dakika ambazo tunakuwa nazo, impendeze Mungu atuwezeshe. Twende kwa hiyo nukta ndogo ambayo inasema, watiishe wa Kristo kwa ibada za mababu ambazo zitaongoza makanisa kwenye ukabila. Kwa wale ambao ni wageni, shairi letu ambalo tuko tunasoma daima ni shairi ambalo linapatikana kwa Waefeso sura 6 mstari wa 10 hadi wa 12, na kwa upekee huo mstari wa 11 ambao unasema, vaeni silaha zote za Mungu ili mupate kuzipinga hila za shetani, hila zote za shetani. Na hapa ndipo kusikiliza neno la Bwana, kwa maana neno la mwana kama upanga wa rohoni lazima tunaitumia ili kupata kupinga hila za shetani. Ila pamoja na hiyo lazima tuzivae zile silaha zote 7 ambazo zimeandikwa tangu ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 17 ya Waefeso sura 6. Na hapa basi, kwa habari ya hii hila ambayo ameiweka shetani na jeshi lake, kwamba wafanye nguvu zao zote Wakristo warudi katika ibada za mababu, ili wakiwa katika ibada za mababu itafanya kana kwamba ukabila uonekane katika makanisa. Ni uchungu sana kuona kama hata kama hizi ibada labda zisikiki sana katika maeneo yetu, lakini ukabila umeharibu makanisa leo. Ukabila umetawala katika makanisa, na hii ni shida na ni uchungu sana. Lakini acha tuseme kwa habari ya ibada za babu. Muda ungetupa tungeulisema babu ni wanamna gani. Si
kila ndiye ambaye alikuwa babu, hapana. Lakini yule ambaye alionekana katika maeneo, katika vijijini, un vient du village, ambaye alikuwa na maisha yaliyokuwa ya heshima, na ambaye alionekana kama alitembea vizuri katika maisha yake vijijini au katika jamaa, huyo ndiye aliitwa babu au ancêtre. Ancêtre hakuonewa kama awaye mtu yeyote ambaye alikufa na miaka. Ancêtre alikuwa anachaguliwa kufatana na mwenendo mzuri aliyokuwa nao, kufatana na tabia ya kupatanisha, kufatana na hali ya haki na kweli ambayo aliishi nayo wakati wote alikuwa mzima. Sasa akafa. Na katika hii ibada ya mababu imeonekana katika maisha hata hapa kwetu. Nimeona video na film hasa kwa Kongo West, kwa Kongo West ya nchi yetu. Kunakuwa kikundi cha watu ambao wamejiruhusu kukamata Biblia na kuipasua, kukamata Biblia na wanachoma na wanatangaza Yesu si mwokozi wetu sisi watu weusi, si mwokozi wa Kongo. Yesu ni mwokozi wa wazungu, mwokozi wa Wayahudi. Na sisi hao wanasema tunakuwa pia na wale ambao wanatuletea wokovu. En fait, ni kusema kwamba hii mbinu ya shetani inayotangaza kwamba ibada za mababu zisambazwe ni katika lengo ya kukataa wokovu ndani ya Yesu Kristo wa ulimwengu wote mzima. L'universalité du salut en Jésus-Christ. Hii ndiyo huu ujanja unapinga, yaani lile neno ambalo limeandikwa katika Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hebu wakati Ibilisi analeta hii hila, anataka kusema ya kwamba Yesu hakuja kuokoa ulimwengu wote mzima. Kuna wengine ambao wanaokoa sehemu hii na wengine sehemu hii, lakini ebu Mkristo utasimama imara wewe na kutangaza ya kwamba ndani ya Yesu Kristo tu ndimo muna wokovu. Sema amina. Kama vile inavyoandikwa katika Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 10 hadi 12. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 10 hadi 12. Neno la Bwana linaniambia hivi: jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilolipewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Amena.
hakuna jina jingine. Hebu mababu wakati wanafanya ibada ya mababu, wanamkamata huyo babu ambaye wanamtaja jina lake na kuonyesha ya kwamba huyu ndiye anakuwa intermediaire au anakuwa kama charniere, anaunganisha taifa hilo pamoja na Mungu. Lakini wapendwa, kubali niwaambie ya kwamba il n'y a aucun autre intermédiaire entre les hommes, entre le monde et Jésus et Dieu. Il n'y a que Dieu, Mungu na wanadamu. Yuko mmoja ambaye anawaunganisha, ni Yesu Kristo, ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako, akafa msalabani kwa ajili yangu, akafa msalabani kwa ajili ya huyu ndugu na mpendwa, akafa msalabani, naye akakubali kuwa kama mwanadamu, akavaa utu. Alipovaa utu, akaorozeshwa miongoni mwa watu, akakomaa kama mtu. Lakini lengo lilikuwa kwamba lazima Furaha aokolewe, lazima Simire aokolewe, lazima Benoit aokolewe, lazima François aokolewe, lazima Emmanuel Manegabe aokolewe, na siku moja amtumikie Bwana. Sema amina. Haleluya, haleluya. Tembea nami, sema lazima, na uweke jina lako pale. Lazima Manegabe Zagabe Emmanuel aokolewe na mtumikie Mungu. Kama umeamini kuokolewa na Yesu Kristo, shangilia, kwa maana yuko pekee ambaye anayeokoa na anayeponya. Wapendwa, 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 yuko pekee ambaye analeta wokovu kwa ulimwengu wote mzima. Wokovu wa ajabu, wokovu wa pekee uko katika yeye tu, wala hakuna mwingine. Wapendwa, katika kufanya hizi ibada zinazoitwa za mababu, walifikiria kama Buddha anaokoa, walifikiria kama Krishna anaokoa ngambo za Asia huko. Lakini wapendwa, acheni niwaambie ya kwamba hawa wote, Buddha alipokufa amelala na kaburi yake imejaa mifupa yake. Alipolala Muhammad, wakafikiri ya kwamba ni nabii mkuu ambaye hawezi kujua mauti. Basi wakamzika mwili yote, wakaacha kichwa. Walipokiacha kichwa, nguruwe kakuja usiku, nguruwe kapita ikakula kichwa chake. Ndiyo maana hawa wandugu hawali nguruwe, kwa sababu kichwa ilikuja, nguruwe ilikuja kala kichwa cha yule walifikiria kwamba analeta wokovu. Krishna mwanadamu, kaburi lake liko. Maria, kaburi lake liko na mifupa imejaa. Yuko mmoja ambaye leo kaburi ni wazi. Sema amina. Yesu Kristo Bwana ndiye ambaye kaburi lake limekuwa wazi, mifupa yake haikubaki, mwili wake haikubaki humo. Aliamka na mwili wake wote. Na wakati ambayo mashaka yaliingia kwa Tomaso, akasema nisipoiona hiyo mifupa, nisipoiona matundu kwenye mikono na kwenye miguu, siamini. Kama alifufuka. Wakiwa chumbani akatokea pale, Tomaso, karibia, angalia, gusa kwenye ubavu, gusa kwenye miguu. Akaanguka chini, akasema, Bwana wangu na Mungu wangu,
Haleluya! Sema amina. Hata wangefanya ibada za mababu, hamna hata babu mmoja ambaye awezaye kuokoa mwanadamu. Manabii walikuja, hawakuweza. Wafalme wakapita, makuhani wakapita. Yuko mmoja, Mungu mzima, Mungu halisi na mwanadamu halisi, ambaye ndani yake mna ukuhani, ambaye ndani yake mna unabii, ambaye ndani yake mna ufalme tu, ndiye ambaye ulimwengu wote utaokolewa kwalo. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Hizi siku kunatembea mafundisho makubwa sana ambayo yanatembea kuonyesha ya kwamba haiko Ukristo au Kristianisme tu ndiyo inaleta wokovu. Na leo kunakuwa ile mafundisho, ile madiskuru ambazo zinaanza kuandikwa, yanasema juu ya le génocide religieux. Génocide religieux, yaani wanasema ya kwamba kama munaendelea kuhubiri ya kwamba wokovu iko ndani ya Yesu Kristo tu, manake munaua watu, munafanya genocide. Genocide ina maana munaendea kabila moja ya watu na munaua, hamupendi waishi. Hivyo wanasema wa chrétien, le christianisme fait actuellement le génocide religieux. Yaani ile kutangaza ya kwamba ndani ya Yesu tu ndimo munepatikana wokovu. Waandishi wanaandika ya kwamba ni mauaji. Lakini wapendwa, hapa ndipo tutakuwa mashahidi, kwa maana iko inafika miaka ambayo watakwambia kwa kweli unaamini kwamba wokovu iko ndani ya Yesu, na kuna watu pale ambao wako tayari, kama ni masasi, kama ni visu, kama ni nini, wataangusha wewe na kuua. Lakini tutatangaza. Sema amena. Tutashuhudia. Sema amena. Tutahubiri. Sema amena. Tutafundisha tena. Sema amena, kwamba ndani ya Yesu Kristo tu ndimo mna wokovu. Shangilia Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ni kweli wokovu ndani ya Yesu Kristo haikuja kuleta mabadiliko, lakini tunasema jambo ambalo linaitwa l'inculturation de l'évangile. L'inculturation de l'évangile ni kusema, hatusemi kama injili tuimeze yote kama iko, hapana, lakini injili inakamatana na inazungumuza, le dialogue inazungumuza pamoja na mila ya taifa. Kila taifa iko na mila yake. Injili ikikuja, haikuje kusema tuondoe mila zetu zote, hapana. Kuna ile mila ambayo inajenga, kama vile siye kuonaka na sikiaka, na ndugu zetu Warega wanaweza kusema vizuri sana. Wakati ambayo watu wako kumungini, wako na nyumba yao moja ambamo wanaume wote wanakuja na wanaketi na wanaweza kuzungumza, na kila mama anakuja analeta chakula mule, na kila mama analeta chakula mule, na wababa wanazunguka pale. Ni vile si vile? Ni vile si vile? Ile iko mila ya pekee yenye hatuwezi kuacha. Umoja, la solidarite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mila ziko nyingi ambazo ziko nzuri. Hizo mila tunazikamata na tunaendelea kusema hamna kosa, hamna hila, tunaendelea nazo, pamoja na kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. C'est l'inculturation de l'évangile. Na hiyo lazima Mungu atusaidie na alisaidie kanisa. Lakini kufikiri kama mila na haba mababu wataleta wokovu, hamna wokovu hata kidogo. Wokovu iko ndani ya mmoja
Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Amina. Nukta ya pili niseme kidogo kwa habari ya kuwaweka Wakristo chini ya ushirika na television, ili wakati wa majaribu wasipate kuwa imara. Soumettre les chrétiens au contact avec la télévision, ainsi ils ne peuvent résister à la tentation, parole de Dieu. Soma katika Zaburi. Soma katika Zaburi ya 101 na mstari wa 3. Zaburi ya 101 na mstari wa 3. Inasema hivi, kama tumepata tusome katika jina la Yesu. Zaburi ya 101 na mstari wa 3. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka na ichukia, haitaambatana nami neno la Bwana. En français, je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je hais la conduite des pécheurs. Elle ne s'attachera point à moi. Parole de Dieu. Zaburi ya 119 na mstari wa 37. Zaburi ya 119 na mstari wa 37. Neno la Bwana linaniambia, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, uniuishe katika njia yako. Neno la Bwana. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines. Fais-moi vivre dans ta voie. Parole de Dieu. Parole de Dieu. Ebu wapendwa, ni neno la Bwana. Nilisema Zaburi ya 101 na mstari wa 3 na Zaburi ya 119 na mstari wa 37. Wapendwa, Biblia haionyeshi au haisemi kama ni vibaya au ni mzuri kutazama television, lakini Biblia inapana maelekezo na mashauri. Na katika maelekezo na mashauri hapa, Biblia iko wazi, inaonyesha kama ukitaka maisha matakatifu, ukitaka maisha ya ushirika ya dhati pamoja na Bwana Yesu Kristo, ukitaka maisha ya uhusiano wa kweli pamoja na Bwana Yesu Kristo, utaomba na utakataa macho yako yasitazame mambo yaliyo mabaya. Na sasa wapendwa, television, ordinateur, telefone, tablet, sijui laptop na vyovyote mnavyoviita, ebu wapendwa, kubalini niwaambie ya kwamba ni mwizi ameingia katika nyumba zetu. Mwizi iko analala mshambre yako. Mwizi iko analala kwenye oreye yako pale. Na huyo mwizi unampagala mafuta sana. Lakini kubali nikwambie, neno la Bwana linasema macho yako usikubali yaangalie mabaya, lakini pia mwizi umuondoe nyumbani. Akija mwizi, neno la Bwana linasema katika Yohana sura 10 mstari wake wa 9, mwizi anakuja ili aharibu, ili aangamize na ili apate kuua. Na sasa nyumbani kwetu kumeingia wevi. Wevi wako, televisioni mwizi, telefone ni mwizi,
ordinateur ni mwizi, laptop ni mwizi. Na labda utauliza, mchungaji, mwizi anaiba nini? Mwizi wa hatari sana ametuingilia, na kama hatukukesha tutakia kuja vyetu vyote waliviiba. Lakini kwanza nikwambie, hao ni wevi. Haiko vile nesi. Jana alikuiba saa ngapi? Machi ilianza saa ngapi na ikamalizika saa ngapi? Machi ilianza na saa 4 ikamalizika, njoba alituambia hapa. Ilianza na saa 4 na ikamalizika maminui. Ulikuwa macho papa? Uko naangalia mwako wala kwa nani? Mwako uko na television. Mwenye akukuwa na television mwalienda kumache ni nani? Anyoshe tu, akienda kuangalia mwajirani mwa fulani. Shibote tushakuwa na matelevision. Bwana asifiwe sana. Wako pale. Mwizi alikuiba wakati jana. Alikuiba saa hizi, sijue kama na nusu na batoto, saa 2 na batoto. Ule mwizi saa alikuiba. Unajua moja akakuiba wakati. Mungu anasema neno la Bwana tukomboe nini? Tujue rachetons le temps. Alikuiba wakati namna gani? Mbele uende kuangalia kabumbu, haukusema acha hizi saa 2 zeminda patia television de divertissement, acha nione kama ndatangulia kwanza kutanguliza Mungu. Uliomba umwe saa 2? Ulisoma Biblia umwe saa 2? Ulifanya nini saa 2? Hata so ulitoka kule, so ulitoka mimi nachoka, ukaingia mara moja kunini? Na kuko hata mwenye atengia hata omba hata fanya chochote. Ni kweli ni hapana? Vrai ou faux? Il vous a volé le temps et il nous vole le temps. Anatuiba wakati. Haitoshi, anatuiba franka. L'argent que vous mettez dans le téléphone, faites, fanyeni hesabu, muone ni ngapi, na upime hata cha 10 yako na sadaka yako. Surtout les jeunes, vous, les jeunes filles et jeunes garçons. Unaweza penda hata ukose au kutoa sadaka ya 500, lakini uliuza unité mbele ukuye kukanisa. Mbele ukuye kukanisa ulimaliza 500 yako, kamaliza 1000 yako, nena mimi naenda imba. Atusamehe Bwana na atusaidie Bwana. Il nous vole la morale. La morale, maadili, malezi, taratibu za maisha. Na huko naona mtoto, sababu nampatia bule budese anime. Sababu nampatia bule budese anime, kesho vile aliona buko bunaruka, na njoo vile anaanza ruka munini. Vile alikuwa anasema, na njoo vile naye anaanza. Lakini je, wazazi mulio hapa, jeunes gens, jeunes garçons et filles, je, munakuwa munafanya selection ya bile mtaonyesha watoto au vyenye muko munatazama wenyewe na macho yenu? Neno la Bwana linasema, macho yangu yasiangalie mabaya, des films et des photos pornographiques, des films et des photos maguerre et tout. Unakuta biko banatia mafilme ze banaweka ni za kufanya nini? Kupiga tu masasi na batu bakufi, kupiga tu masasi. Mais est-ce que vraiment le monde aujourd'hui ni juu ya kusema kama batu bageuke bawe wawaji? Mais qu'est-ce qu'ils font chez eux? Bitu yote yanaelekea siri zabo za kufanya baendeleye, mateknoloji za kuumba, maentreprenaria, habawezi kubionyesha kwa haraka na kwa ovyo ovyo. Na sisi kwa maana tuko tunafikiri tunaendelea, tunapitisha muda. Unachate tangu 8h, haukwenda
hauende kusoko, hauende mkazi, hauende wapo huku nyumba, tangu witer utakenda nawa, unaanza kuangalia kama njobu shorts, kama njobu nini, au unaanza angalia budese anime, au unaanza angalia bu film, utafika midi. Seri njo terrible. Seri abo banaziangalia kabusiku. Maseri ni za busiku. Na mchana mama mwizi iko nazunguka na ameishaiba. Ameiba watu usingisi kama vile aliiba Nesi usingisi. Wevi wako nyumbani kwetu. Nataka niwaambie Wakristo, fanyeni angalisho, kwa maana wevi wanakuja na nguvu sana na wako hatari. Shida ni kwamba hutatambua kama ni mwivi, utatambua ni rafiki. Niseme nini? Telefone haiko mbaya, television haiko mbaya, ordinateur haiko mbaya. Hivi vyombo vinaitwa viko neutre, havina sura, haviko vibaya na haviko vizuri. Lakini ubaya ni wa huyo aliye navyo na namna anavitumia. Semeni amina. Unavyotumia hivyo vyombo vitakuwa kama wevi nyumbani kwako, lakini ukivitumia kama vyombo vya kutangaza injili, vya kujiimarisha na upate kitu ya kusaidia kiakili, ni vyombo vinavyofaa, sio wevi. Semeni amina. Semeni amina. Marahaba. Wako wengi ambao hawana ile esprit de discernement, hawana roho ya kupambanua nini nitaangalia na nini nisitaangalia, nini nitapatia wakati na nini sitapatia wakati. Je, yanifaa filme, yanifaa hiki nikipatie wakati wala hapana? Lakini kuna vingine unachambua na unakuta ndiyo humu mnaweza kutoka kitu ambacho kitasaidia. Wakati niko nafanya utafiti, mwanafunzi akiangalia kwa ajili ya kujisaidia shuleni mambo fulani, sawa, kuna mambo mengi yaliyo humu juu ya afya, sawa, kuna mambo mengi yaliyomo. Et donc un esprit de discernement. Semeni amina. Semeni amina. Ndiyo, naomba kwamba tupate kuwa na ile tunaita les habitudes du visionnage discipliné. Usipokubali kujipatia nizamu juu ya television na watoto wako, wewe na watoto wako na mke wako, usipokubali kujipatia discipline juu ya telefoni, usipokubali kujipatia discipline juu ya vyote vilivyomo, ninakuambia la douleur de la discipline vaut mieux que la douleur du regret. Usipokubali mateso ya kupate juu ya kujipatia nizamu, discipline, mabaya yatakapotokea kwa watoto wako, kwako mwenyewe, kwa ndoa yako, utasema ningelijua. Ungelijua, lakini hakuna tena namna ya kubirudisha. Ila sahi neno la Bwana linasema na wewe, mwivi ameingia, usikubali aibe. Na kama utamfungia mlango, basi uwe na hiyo ambayo inaitwa, uwe na ile ambayo inaitwa upambanuzi kutoka kwa Bwana, kwa maana Bwana amekujalia neema kwa Mkristo kujua mema na mabaya. Mabaya yako mengi sana humu, lakini mazuri yako pia ndani. Yale mazuri ndio kubali kuambatana nayo. Achana na yale ambayo yanaweza kupeleka katika uovu. Lakini zaidi juu ya watoto wetu, tuchambue nini tutawaonyesha. Kamateni flash, kamateni kama njoo masidi, kama ni masidi, kama ni nini, kamateni hiyo ambayo inamweleza mtoto habari za Biblia. Ziko nyingi sana.
ziko nyingi, lakini tunashindwa kuelewa. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Unajua mara ngapi macho yako yameona mabaya, na wewe mwenyewe ndio unayaruhusu yaone tu mabaya na maovu. Huna nafasi ya kusema utacheua hiki kiafaa na hiki hakifai. Lakini asubuhi ya leo Mungu akujalie neema uelewe ya kwamba wevi usipowafungia mlango, usipowafungia njia, usipowakamatia mikakati inayofaa, wevi wataingia na wameshaingia kwa nguvu, lakini utajuta kama hautaacha. Utajuta kama hautaacha. Enyi vijana, pamoja na mafoto pornografike, mafilme na kadhalika, acheni macho yako yasione mabaya. Ndiyo neno la Bwana, akukatilishe mbali, kwa maana ya mpendezi Mungu. Tuseme nini? Je, ni vijana tu? Nasema hapana, hata watu wazima. Mbona unamshika mwivi na unamuacha akuibe? Wala si hivi ambavyo nimetaja tu, viko vingi ambavyo ameiba. Hata na wewe mwenyewe unaweza kuorozesha mengine ambayo mwivi amekuiba. Akujalie Bwana na akusaidie ili upate kuwa mshindaji kupitia mafundisho haya. Usikubali kana kwamba shetani akuweke chini ya kongwa ya television, ya telefone, ya ordinateur, ya tablet. Unamwona mtu aliingia kwa ordinateur. Kwa kweli na mimi wakati moja niliingia, naingia kumeza, niko naandika, nitaanza hata 18h. Kamata chakula nakula kidogo na ikala, labda saa 8 saa 9 ndio itanitosha kwenye kiti, naingia tabani. Lakini basi mimi ilikuwa kwa lengo nzuri ambayo nitavuna matunda karibuni. Semeni amina, semeni amina. Lakini uingie upoteze wakati sawa ile, hakuna hata kitu kimoja unafaidia kama sio miili yenu kuwashwa, na katika kuwashwa unamkosea Mungu. Nasema Bwana asamehe kanisa lake, na Bwana atusaidie na kututia nguvu. Amen.